Tutasimama imara. Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee. Lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Ati mazungumzo yaendelee. Mazungumzo yaendelee. Na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni? Moto. Dawa ya moto ni? Moto. Kwa hivyo sisi tutaendelea. Tutaendelea. Sitaendelea. Tunangoja Ramadhani ishe. Ramadhani kisha namna hii tutatangaza. Tutatangaza. Na mtaitika. Mtaitika. Taitika. Tulikuwa na imba namna hii. Nikitwa taitika. Nikitwa taitika. Nikitwa taitika. Kupambana kwa Afrika. Oh, kupambana, kupambana. Kupambana kwa ukombozi, oh, kupambana, kupambana, kupambana kwa ukombozi. Azimio, azimio. Asante.